Na nyinyi mmeona sasa uongozi wa mama. Na mimi nakubali na vile mheshimiwa amesema. Hizi ma opinion poza ma info track kusema kuna mheshimiwa yako juu kushinda mwingine ni uongo. Mimi nimetembea Kenya hii. Hata uwezi kuwaweka kwa the same level. Uwezi enda kwa mheshimiwa ambao kwake kuna maji, kuna stima, kuna mashule, kuna madometry, kuna kila kitu, alafu unataka kukompea na Sarakorela ambaye kwake hakuna maji, hakuna stima. Kuna catastrophe, kuna hakuna peace. Alafu mnaweka kwa kingine. Hiyo mambo hata mimi it is rubbish. Ignore it. Ignore. Endelea na kazi yako because mimi najua kazi yako. Ignore it. Kabisa because mimi naizijua. Na wanaitisha pesa ni kweli, hata mimi sijaitea kutoa shilingi. Kwa sababu naandiko kwa magazeti, lakini sitoi shilingi, wacha anike. Sio andike vile unataka. Lakini pesa ya atikupeana ndio nikae kama anafanya kazi. Alafu nikienda ground kweli sifanyi kazi, hakuna point. Lakini kama unaifanya na waandike kwa magazeti, wacha waendelee kuandika. Huyo mwanaume alipiga Sara akaamsha wamama. Lakini sio wamama tu, akaamsha His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama mjui, Sara ni MP wa Uhuru Kenyatta. Wajibu. Are we together? Muliambiwa mamu kuambiwa? Muliambiwa? Muliambiwa nini? Mkiwa wapi? Muliambiwa nini? Kuhusu constituency yangu. Na walinifuata karibu wiki mbili mfululizo. Mara ya mwisho walisema, mama hata ukilete 50 ni sawa. Na mimi nikawaambia mimi hata shilingi moja haitoki kwangu. Hata ndururu haitoki kwangu. I don't believe in corruption. So I want to say this. Waandike, hata mheshimiwa Uhuru alisema gazeti tunafunga naye. Na huyo wanyingo sijui ni wa wapi, ajue mimi hakuna siku naenda kuomba kura kwao. Na siendi kuomba kwa kina Uhuru. Mimi naomba kura kwenu. Na kazi yangu ni nyinyi mtasema kama mumeona ama hamjaona. Nikimalizia niseme hivi. Ndugu zanguni, siasa za mapema Laikipia North, sisi tulisema tunasikia vile rais wetu alituambia hatutaki. Biblia inasema kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kulia na wakati wa furaha. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na uwezi anza kuvuna kabla hujapanda. Iko wakati tulikuja kwenu tukafanya siasa mkatupa kazi. Sasa ni wakati wa kuwafanyia kazi, sio wakati wa kuwashosha na siasa. Na nyinyi watu wa Laikipia mnanielewa mimi. Mshaiona mimi nikirukaruka? Kwa sababu nawaheshimu. Mlinituma nifanye kazi, sio nirukeruke. Ile kitu tunasema hivi. Tushikilie serikali yetu. Tushikilie rais wetu. Unajua mama yako na baba yako akikosana, watoto ni nani mkuje mwanze kuingia hapo katikati? Mnajua wanaulizana nini? Na siku ile watapatana mtakuwa wapi? Eh? Na wakipatana mlikuwa wapi? Kwa hivyo tunaomba siasa za kule tuachane nazo. Tufanye siasa ambaye inatujenga. Maneno ya BBI, mimi bado sijasoma hiyo kitu. Tukisoma, tuone mabadiliko ambaye itatufaa sisi. Sindio tuna support? Hatuwezi anza kupiga kitu hata hatujaona. We'll be so crazy to do that. Kwa hivyo mimi nataka kuambia na kutangaza msimamo yangu. Mimi bado niko pale pale tu. Si nyinyi mnajua mahali tulikuwa na nyinyi? Si mnajua hii karinda yangu? Mayaga ya tumbia. Mutakubali marinda yangu itolewe mchana mkiona? Kanatia. Kwa hivyo leo nimewambia ni siku ya Shebesh. Siku yangu nitawatangazia hivi karibuni mkutano kubwa sana pale Naibo. Na nikitangaza mkuje. Sio? Kabla sijaketi.